Kwa hiyo wakati tuna Mungu ametutuma Arusha, alianza kuzungumzia kitu kinaitwa sifa kuu. Mwanzoni nilikuwa sijamuelewa vizuri. Kwa hiyo nikawa namtafuta, nasema kwa nini unasema sifa kuu? Akawa ananipeleka sehemu mbalimbali za sehemu popote ambapo walifanya sifa kuu. Unaona, anaanza huyu sifa kuu alifanya Joshua kwenye Joshua 6 pale. Alifanya sifa kuu baada ya kuzunguka Yeriko, akapiga sauti ya vita inaitwa teruah. Teruah ni form of praise, ni namna ya kumsifu Mungu lakini kivita vita, ambapo unaona kuta za Yeriko zilianguka. Lakini bado nilikuwa naendelea kufanya research, nikakutana na Mambo ya Nyakati wa Pili 20 unamkuta Yehoshafati baada ya kutanguliza wanajeshi ametanguliza praise and worship, na akasema watakao msifu Bwana katika uzuri wa utakatifu, Bwana ushindi. So akaniambia ninatamani hicho kitu mkifanye huko mnakwenda. Lakini akanipeleka mpaka kwa jamaa mmoja anaitwa Paulo, Matendo ya Mitume 16 kama sikosei. Hawa jamaa wako kwenye gereza, na ni watumishi wa Mungu. Mungu anawatumia vizuri, wangeweza kuomba wangetoka nje ya gereza, lakini still hawakuwa za kuomba Mungu awatoe kwenye gereza, lakini they decided to kumsifu Mungu Bwana msiana. Lakini napenda sana ambapo kwenye kitabu cha Nyakati 2:20 anasema walipoanza kumwimbia Mungu na kumsifu Mungu, akasema weka pause hapa. Kuna tofauti hizo mbili. Kuna mtu anaweza kumwimbia Mungu lakini asimsifu Mungu. Kwa hiyo akaniambia sifa kuu inaambatana na kuimba, lakini pia na mtu aweke nia ya kumsifu huyo Mungu wakati anaimba. Lakini baadaye akaweka click ndani ya moyo wangu, nilikuwa sielewi kitu kimoja. Akaniambia unajua sifa sio kitendo. Nikastuka, nikasema kwa sababu gani? Akasema sifa ni mtu. Mwambie jirani yako sifa ni mtu. Mtazame wa kulia, mwambie sifa ni mtu. Wakati bado naendelea kumuuliza sifa ni mtu, akaniambia fungua kitabu cha Mwanzo, sehemu ambapo mara ya kwanza sifa imeanza kutamkwa. Kitabu cha Mwanzo 29. Kama unaweza kufungua na mimi nisaidie hiyo Biblia, utanisaidia. 29 mstari wa kama sikosei tuanze 31. Mwanzo 29:31. Natamani kanisa lote tusome hiyo, kwa sababu kuanzia hapo tutakachoendelea kukifanya, ambacho tumeanza tunachoendelea kukifanya kitakuwa na maana tu pale ambapo utagundua kwamba sifa sio kitendo, sifa ni mtu. Unaweza kunisomea kuanzia 31? Yes, kuanzia Mwanzo 29:31. Ndio. Inasema Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana akaona kwamba Lea hakupendwa. Naye akafungua tumbo lake. Kama wote tunafuatilia tunaweza kusoma kwa pamoja wakati mtumishi wa Mungu Nsiani anasoma. Tuanze upya. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Ndio. Lea akapata mimba, akazaa mwana. Akampa jina lake Ruben. Okay, kwa hiyo mwanzoni Mungu aliona Lea hapendwi, akatengeneza mazingira ya kumtafutia favor ya kupendwa. So akamfungua tumbo lake, Lea akazaa mwana. Wa kwanza ameitwa nani? Sasa Ruben ni mtoto wa kwanza wa Lea kwa mzee Yakobo, ambaye alibadilishiwa jina, anaitwa nani? Israeli. Si ni sawa? Tuendelee. Na maana alisema nini? Ruben manake nini? Kwa kuwa Bwana ameona teso langu. tuendelee.
sasa mume wangu atanipenda. Kwa hiyo Lea alivyomzaa Ruben alifikiri mume wake ataanza kufanyaje? Kumpenda. Weka hiyo note. Kwa hiyo alikuwa amepata mtoto, lakini fokasi yake sio mtoto, fokasi yake ni mume. Kufanyaje? Kumpenda. Tuendelee. Akapata mimba tena, akazaa mwana, Ndio. Kwa hiyo kwa kuwa Bwana amefanyaje? Nisomee kwenye mic. Akapata mimba tena, akazaa mwana. Ndio. Akasema kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Kwa hiyo kupewa mtoto, anasema kwa sababu sikupendwa, basi Mungu amenipa nani? Simeoni. Tuendelee, mstari mwingine unaendeleaje? Akapata mimba tena, akazaa mwana. Ndio. Akasema basi wakati huu mume wangu ataungana nami. Ndio. Kwa sababu nimemzalia wana watatu. Ndio. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. So focus ya yeye kuungamanishwa na mume wake, alifikiri ni Lawi ndo anamuungamanisha na mume wake. So akuwa mnamshukuru Mungu kwa sababu amepata mtoto. Bwana Ushindi alikuwa anasema Bwana amenipa mtoto anaitwa Lawi ili tu niungamanike na mume. Lakini alikuwa bado kwenye mateso ya kutupendwa. Ukisoma mstari mwingine unasemaje? Akapata mimba tena, akazaa mwana. Ndio. Akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Akaacha kuzaa. Zavrabeketa savita. Tena Biblia inasema akaacha fanyaje? Kuzaa. Kwa hiyo mwanzoni focus yake kuzaa ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta validation. Kuna watu hapa wanatafuta kazi ili apate validation kwamba watu waseme nina kazi. Kuna watu hapa wanatafuta mume ili ionekane mimi nina ndoa. Mwingine anatafuta mke, bana mimi nipate ndoa. Ndoa ni kitu cha muhimu, inabidi uingie. Usipokaa kwenye ndoa unakuwa unasemwa. Kuna mwingine anatafuta elimu, degree ya kwanza ya pili, anatafuta validation ili akubalike kwa watu. Sasa yamkini Mungu amekupa Ruben, vitu vimegoma. Still ulikuwa unaona mume, hujai sema Mungu asante kwa sababu ya Ruben. Ulikuwa unarudi unasema labda mume wangu atanipenda, labda nitapata kibali ambacho nilikuwa nakitafuta. Wengine mmecompromise, mmeenda mbali, mmetoa rushwa za kila aina, mpate tu validation, upate hicho kitu ili tu upate macho ya watu yaseme basi wewe umefanikiwa. Ukaenda mbele ukamzaa Simeoni, ukaenda mbele ukamzaa Lawi. Revelation ya Lea kumzaa Lawi anasema basi mume wangu atafanyaje? Ataungana na mimi. Lakini kumbuka baadaye Lawi alitumika kama kuhani kuunganisha mtu na Mungu. Kumbe mwanzoni kweli Lea alikuwa anasikia vizuri, lakini alikosea kusikia, alifikiri ni yeye na mume wake. Kumbe Lawi alikuja kuwaunganisha watu na Mungu wake. Si unajua Israeli kabila la Lawi ndo wa makuhani. Makuhani wanasimama katikati ya Mungu na nani? Na wanadamu. Sasa wakati naendelea kusoma, Mungu akaniambia angalia mtoto wa 4 ametokea. Na the moment Lea ameacha focus kwa mume wake, alisettle. The moment amemzaa Yuda, akasema sasa saizi huyu mimi namuita Yuda. Yuda manake I'll praise the Lord. Yuda sio sifa, Yuda ni mtu. Yuda alitokea baada ya Lea kuhangaika kutafuta kiki kwa watu. Alipotokea Yuda akasema nahamisha focus kwa mume na watu wanaonizunguka. Sasa saizi nitamsifu Bwana. Mande kozi brabe. Ninaona wetu ambao wamechoka moyo, mioyo imevuja sana sikelea. Na wanasema Mungu ili gereza ndio kutoka lini? Mungu anatamani ubadilishe focus sikelea. Leo kwako Yuda anazaliwa na utaanza kusema now I'll praise the Lord. Yuda manake Yehuda. Yehuda manake inatoka kwenye neno yada. Yada manake ni thanksgiving through praise. Unamshukuru Mungu kwa kumsifu. Yada, Yuda.
praise. Leo ni maombi yangu, Bwana azae Yuda. Yaani mkutaniko wako wewe na Mungu siku ya leo itokee mtu ambaye anaitwa Yuda. You undergo hauwezi tena kurecover mtu ambaye utakuwa leo. You won't recover, you won't go back the same life. Leo hii utakuwa unamuona Yesu anaposema nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwa Yuda. Sasa ukianza kugundua focus yako inaenda kwa Mungu, utaona kitu ambacho kinatokea. Mstari wa mwisho anasemaje nsiani? Pati ya mwisho kabisa hiyo mstari anasemaje? Anasema wa mwisho, anasema akapata mimba tena akazaa mwana. Tusome kwa pamoja. Akapata mimba tena akazaa mwana. Akasema mara hii nitamsifu Bwana. Now I'll praise the Lord. Kwa hiyo akamuita jina lake Yuda. Therefore akaacha kuzaa. Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing. Sasa labda niende deep kidogo nsiani. Ninapokuambia Yuda sio mtu, sio kitendo kwamba tumekuja hapa kusifu tu na kumshukuru Mungu kwa kufurahi kurukaruka. Yuda ni mtu. Yuda kwenye makabila ya Israeli inawakilisha ufalme. Ukiona mzee Ibrahim, mzee Yakobo wakati anawabariki watoto wake, kwa Yuda alisema the scepter of leadership shall not depart from you. Yani ile fimbo ya utawala haitatoka kwako. So unapo introduce kitu cha kusifu na kuabudu, maana yake una introduce ufalme, kiti cha ufalme. Tena sio kizazi kimoja. Wewe generation 4, biscuit Gen Z, ukianza kumsifu Mungu kwenye umri huu, amini na nakwambia Biblia inasema, utanitafutia mstari, one generation shall praise you to the next generation, shall sing praise to the next generation. Ukianza kujizoeza kumsifu Mungu kama mtu, ukibadilika ukawa sifa mbele za Bwana, utaanza kujikuta kizazi chako kitakuja kukimbia kizazi cha 3 na cha 4 sifa za Bwana. So natamani kukuhakikishia kwamba utulivu na ile pumziko ambalo Mungu anakupa unapokuwa Yuda siku ya leo linakusababisha uweze kuishi miaka mingi, ili kizazi cha 3 cha 4 kisikie sifa za Mungu kupitia haya. Kuna wengine Mungu atawapreserve kwa sababu anatamani uende kuambia kizazi cha 4 kwamba Mungu anastahili kuanzia kizazi tulichopo. Ndio maana hapo unasema she rested. Alipata pumziko. Sio tu aliacha kuzaa, lakini alirelax. Natamani kuambia kwamba akuacha kuzaa kwa sababu baadaye huyu binti Lea alimzalia Yakobo watoto wengine 2 ambao ni wa muhimu sana kwenye tripartite, kwenye makabila 3 ya Israeli ambao ni makabila muhimu sana. Lea baada kumzaa Yuda ndio Mungu alimruhusu kuyazaa hayo makabila. Sasa siwataji kina Dan, kina Naftali, au walizaliwa na wadada wa kazi wa Lea. Sasa natamani kuonyesha wale waliozaliwa na Lea mwenyewe ni kina nani. Ukisoma mtoto wa 5 wa Lea anaitwa Zebulun, ambao umeendelea kutufuatilia kwenye mafundisho, mnaelewa sasa nakoelekea kwamba hauwezi peke yake kumsifu Mungu bila kumtumia jamaa anaitwa Zebulun. Okay, labda nisiende mpaka kwa Zebulun, nianze mtoto mwingine wa Lea baada ya Yuda alikuwa anaitwa Isakari. Mshasikiaga kwamba taifa la kabila la Isakari kwenye Mambo ya Nyakati 12 anasema wana wa Isakari hesabu yao walikuwa 200. Hao walipewa neema ya kujua majira na nyakati. Unaweza kuwa umepewa ufalme kumsifu Mungu na kutawala na kupata vision kutoka kwa Mungu, kutengeneza mambo ya ibada, lakini amini na mimi nakwambia unamhitaji Isakari wa kujua majira na nyakati. Pale wakati ambapo utamsifu Mungu anachokifanya, ukishamzaa Yuda kwenye maisha yako, sifa zikitanda kwenye maisha yako, anachofanya anafunguaga macho, unaanza kupokea hekima na maarifa ya kujua nini cha kufanya kwa wakati. Unasema Dr. Stop, hebu toa ushuhuda, kilitokea nini? Kipindi ambacho ninamsifu Mungu na kumwabudu mwaka 2014 nsiani,
Nimemwoa yule binti, sina kazi bwana, naitwa baba wa nyumbani. Asubuhi yangu ilikuwa ni routine kufanya Yuda, kwa sababu mimi ni Yuda. Lazima asubuhi niende mbele za Mungu nikimwambia mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu. Sasa nakumbuka hiyo siku nilikuwa naimba what a beautiful name it is. Saa 11 asubuhi Mungu akaniambia akanifungua macho akaniambia tuma CV, peleka CV kwenye kampuni hii na hii na hii. Actually ni kampuni moja tu. Nini? Unapokuwa katika kumsifu Mungu, Mungu hayaachi macho yako, anaachilia upako wa Isakari. Isakari kazi yake ni kujua majira na nyakati. Kumbuka sikuenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, mimi ni baba wa nyumbani, nimemaliza intern, ninaomba kazi, majaribu yamenisonga, mimi ni baba wa nyumbani, baba unipe kazi. No, nimwambie wakuabudia, wakupewa sifa na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza niwe kaliza, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni Elia makadove limanta, wakupewa sifa na utukufu. Alina sufrebeka tabayanda, Mungu mwenye nguvu, saini heshima. So hakuna mwingine wa kulia. Yelanere bashabaramaya. Sijaja kuomba kazi, ninasema hivi, wakuabudiwa, kuheshimiwa, because I'm not doing a praise, I'm sifa na wasaili jevraka vreki pakataya. Hakuna naye neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wa mwana wa pendo lake aliyejaa neema na kweli. Ni mpaka you have to do business with the praise until you become praise. Inabidi umsifu Mungu mpaka ubadilike uwe sifa, sio kwa sababu ya matendo makuu amekufanyia, ila kwa sababu wewe mwenyewe Mungu akikuangalia anaona eternal excellence. This is a praise on earth. Hiyo ni point ambayo Paulo na Sila wamefungwa mikatale, lakini hawana story ya kupiga kuhusiana na mikatale. No, this is too small for us to talk in the presence of God. Kuna deep matters za kuongea na Mungu. Nikumwambia tu kuna wimbo ambao mzee wangu kata mmoja of ancestors wa praise and worship anatokea Arusha, anasema napenda kuimba fadhili za sina zotumu milele yeli wewe makuse bripaya. Nimefurahishwa na pendo lako, hivyo nipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni mwinulie Bwana mikono, napenda kuimba. My God, zinazodumu milele. El Shaddai,
Makadia bahanduske debe. Wewe ni mwema, ufananishi. Napenda kuimba asibelekia makatiba haya zinazodumu milele. El Shaddai, uweza yote. Wewe ni mwema, asuna makadia. Wewe uketie tu ya vyote sifa kitini pa wimbo. My God, my God. Kama unaweza kunyanyua mikono wala usijifikirie. Halamania makaniane. Wewe ya vyote sifa kitini pako wimbo. Yuda sio kitendo. Yuda ni mtu. Na hili eneo ni kwa ajili ya kuwabarisha watu kutoka kuitwa Yuda kitendo kwenda kuwa Yuda watu. Mimi nashangaa of all people, kwa nini Yesu amejiita the Lion of the tribe of Judah, simba wa kabila la Yuda? Kwa nini asiseme mimi bana natoka, mimi ni Mlawi, ni kuhani, nitajiita simba wa kabila la Lawi? Kwa nini Yuda? Historians wanasema hivi. Sasa this is extra biblical. Wanasema ni hatari sana kwenye vita akienda Yuda. Ngoja nisimame. Ni hatari sana kwenye vita wakisikia Yuda yupo. Wanasema Yuda akipazaga sauti, kuta zinazo, yani hiyo kelele ambayo inasikika hapo, ni vitu vyote ambavyo vimesimama vinakuwaga flat. Ndio unakuta kwenye ukina nani wale, si waamuzi wale, Waamuzi 1:2. Hebu niwekee huo mstari, msianisomee huo mstari. Wanawezao walikuwa wanaulizana kila siku kabla hawajaenda vitani, wanasema who shall go first? Wote wanajibu Judah shall go first. Ni hatari sana kwenye vita. Ngoja niwape mfano. Hizo nisomee afu nitoe ushuhuda ambao umetokea tu juzi, jana na leo, baada ya kumtanguliza Yuda. Na leo ndugu yangu, leo tutamtanguliza Yuda. Hakuna vita itasimama leo kwa sababu Yuda ametangulia. Hebu soma njiani. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana. Tusome pamoja. Hii ni Waamuzi, Judges 1:2. Judges 1:2. Waamuzi. Yes. 1 mstari wa 2. Wa kwanza na wa pili. Anasemaje msiani? Tusome kwa pamoja. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana. Wana wazee wakamuuliza Bwana, akisema, ni nani atakayekuwa kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Ndio. Bwana akasema, ndio, Yuda atakwea. Tazama, nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Sasa ukisoma Kiingereza ameongea poa sana, amesema Judah shall go first. Judah shall go first. Ndugu yangu, sijaenda hata kwa Isakari. Nasemaje? Yuda akwee kwanza. Nimepigiwa simu nikiwa huku, nimeshafika Jumatano. Alhamisi vijana wangu wamepakia vyombo. Kwa neema ya Mungu kupitia Yuda, Mungu aliamua kutupa vyombo mbalimbali ambavyo tunavitumia hapa. Kwa neema ya Mungu kabisa. Kwa hiyo uwaga tunavitoa ofisini, tunaenda navyo kufanya ibada sehemu mbalimbali. Sasa tumekodi gari limepakia vyombo vyote ambavyo tunafanyia huduma.
Wanaofahamu Dar es Salaam limetoka Mbezi Beach Makonde kuelekea Afrikana ili lijaze mafuta lianze kuja Arusha. Lori kubwa limepaki nje pale. Dereva, ilikuwa mida ya saa 9 usiku. Dereva ameingia sheli kujaza mafuta ili vyombo vije kwenye ibada kubwa hii. Sheli imechanganya mafuta na maji. Setup inabidi ifanyike jana. Kwa hiyo gari kwenye engine ikajaa maji. Na kabla ya hapo Mungu kiwango alikuwa bado hajafika, lakini saa 6 usiku wana maombi ambao tunaomba nao. Roho Mtakatifu aliniambia ombea lori. Nikawaamsha wachache saa 6 usiku. Baadaye nikampigia mke wangu ili nipate comfortability, tunajua usemelee tu kwa mtu. Tukaomba naye lakini tukalala kama saa 8 kasoro. Saa 9 linatokea hilo jambo. Mimi nimekuja kugundua saa 11 asubuhi. Pandisha kiki kidogo. Nimekuja kugundua saa 12 kasoro. Naona WhatsApp kwenye grupu wananiambia bana, gari limejaa maji na liko bado Afrikana saa hii, wakati lipaswa kuwepo karibia Korogwe huko. Shetani alitamani kama Lea nianze na Ruben, nije Simeoni, nije Lawi. Lakini Mungu akanionyesha shetani hapa ndo inaamua unashinda vita ya Arusha au unafeli. Hapa dakika hizi mbili. Sasa nafanyaje? Akaniambia tu la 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 la. Nipe shekeli. La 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 la. Saa 12 ikapita, saa 1 ikaingia. The Lord of hosts, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. The Lord of hosts, the Lord of hosts, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Nikampigia kijana wangu ambaye alikuwa anasindikiza vyombo. Akaniambia kwa neema ya Mungu tumeweza kumwaga mafuta yote, na kwa neema ya Mungu tumegundua kwamba maji yametiririka, yametoka kwenye injini. Kwa hiyo tunakaribia kununua filter nyingine ili tuweke gari ianze safari. Na gari ilifika saa 7 usiku hapa, na saa 12 jana tulianza seta, na leo umekuja kukaa comfortable na kila kitu na kila. Lakini kwa sababu Judah has to go first. Mimi sijui unapitia shida gani kwenye maisha yako. Yamkini umetafuta validation, lakini Mungu anatuita saa hii, taifa letu la Tanzania. It doesn't matter unapitia wapi, kwenye kona gani. Mungu anachowinda kwako, je, unasema nini mbele za Mungu saa hii kwenye kipindi kama hiki? Je, unaangalia mikatale, unaangalia bingu, unaangalia nini ambacho unakipa focus? Kwa sababu Lea aligundua mapema, angezaa watoto 10 angeendelea kuwapa matatizo yake majina ya matatizo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu akuruhusu mtoto wa 4 aitwe jina la matatizo anayopitia. Yamkini matatizo yako mengi na umeyapa majina. Leo amua kwamba
ninabadilisha, kitakachozaliwa kuanzia sasa kinaitwa Yuda. Bwana asifiwe. Sema kitakachozaliwa kuanzia sasa ni Yuda. Kitakachozaliwa kuanzia sasa ni Yuda. Na Yuda atatangulia kwenye maisha yangu. Yuda atatangulia kwenye maisha yangu. Kabila la pili ambalo Mungu alikuwa place strategically ni Isakari. Unamhitaji mwonaji kwenye maisha yako. Unahitaji Mungu akufungulie macho, lakini hata yafungua usipokuwa na neema ya kumsifu properly. Sasa sitamzungumzia sana, lakini watatu ambao Mungu alisema nimzungumzie leo, anaitwa Zebulun. Mimi nilikuwa nashangaa kwa nini Yesu baada ya kutoka kwenye mfungo mkubwa, Yesu alikuwa anakaa kwao kunaitwa Nazareti. Alitoka akaenda kwenye mfungo baada ya Roho Mtakatifu kumjaza, akaenda nyikani. Baada ya kwenda nyikani alipomaliza mfungo wake, unaona anatimiza unabii wa Isaya kwenye Isaya 9 kwamba watu wa kina Zebulun na Naftali, watu wa north, watu wa kaskazini mwa Israeli, kunaitwa Galilaya, Kapernaumu, wameona mwanga. Sasa nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini kaskazini? Akasema kaskazini kuna watu wanaitwa Zebulun. Zebulun ya watu, watumishi wa Mungu, huwezi kuishi town hapa bila Zebulun. Zebulun ni mtu ambaye amepewa nafasi ya kufanya biashara kwa ajili ya ufalme. Na Zebulun alikuwa anakaa kwenye ufukwe wa bahari. Anasema sehemu ambapo alikuwa anapiga biashara za kibabe na meli zilikuwa zinapaki nyingi. Yaani Mungu ndo alimpaka mafuta kwa ajili ya hiyo. Kwa Yuda akikaa madhabahuni kwa Mungu na kuweka utawala vizuri, Isakari analeta strategies. Anaona vitu vya kufanya kwa wakati sahihi. Wanamtuma Zebulun, nenda katafute resources. Mungu kipindi hiki cha siku za mwisho atakuita wewe. Ndio maana waliolipia ukumbi sio watu wana pesa, ni nyie tu wenyewe mmelipia hapa AICC. Tukitoa tu gharama ya kukaa hapa ni kubwa sana, lakini kuna mazebuluni wachache Mungu aliwainua wakasema tunamaliza hiyo kesi. Zebuluni watu ambao Mungu amewatuma kwenye market, sokoni, kutafuta fedha kwa ajili ya Bwana na kwa ajili yao. Ni watu ambao hupasi kuwapigia simu, bana nina ibada, sijui kulialia. Msiwafanye kina Yuda walielie wakati wanatengeneza madhabahu. Msiwafanye watumishi wa Mungu waonekane maskini wakati Mungu amekupaka upako maalum kwa ajili ya Zebulun. Zebuluni wewe nenda. Ndio maana watu ambao ampasi kusimama madhabahu ni msijione sio watumishi. Nendeni huko nje, pigeni. Yesu alisema do business till I come. Occupy till I come. Watu wanasemaga sijui unazungumziaga pesa, unazungumziaga mifano 90% ya Yesu kwenye Biblia ni pesa. Kwa lazima uizungumzie ili tuimarishe kusudili. Hatujaweka kiingilio kwa sababu ya mazebuluni watatu walioguswa na Bwana. Hiyo ndo swali ambao tumepata sana kwenye interview. Doctor, mbona hauweki kiingilio? Kuna watu ambao wamesema tunaweza kusimama kwa ajili ya watu ambao hawawezi kuwa na kiingilio. Ukinikwete na Freemason umeniweka, yani umenidhalilisha. Nakwambia kweli. Yani ukianza kusema eti mtu anampenda Yesu wake, anamtumikia Mungu kwa fedha nyingi, basi unaanza kumwikwetu na mambo ya maovu. Yani umemdogolize. Wewe mwambie aisee huyu ana God wealth, yani ana kingdom wealth ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kina Zebulun, Bwana anawainua wengine hapo. Usikate tamaa, usijione mnyonge. Siku ya leo Bwana anakupaka hayo mafuta aina ya tatu. Upako wa Yuda, upako wa kuona na kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Lakini upako wa Zebulun. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine Mungu atawabariki sana kabla ya their 30s. Yani kwenye miaka, yani hivi sio lazima kubarikiwa ukiwa mzee umezeeka. No. God is going to bless you while you are still young like this. Young. God is going to bless you until you become a blessing.
Amini, mimi na mke wangu sisi hatukujua. Sisi tunachanja mbuga tu kama Mungu anavyotuambia, Yuda piteni hapa, nendeni Arusha. Lakini kwa neema ya Mungu ametupa vitu ambavyo tunashangaa vimetoka wapi. Leo hii labda nitoe testimony. Kwa neema ya Mungu hii ndio itakuwa screen yetu ya mwisho kukodi. Hatutakodi tena. Tumechelewa tu kuja nayo kwa sababu ndio imeshuka Dar es Salaam juzi. Lakini ni mazelbluni wachache tu walisikia kuna hiyo mzigo, wakasema tumesikia kuna mzigo China wa screen, ngoja tumalizie alafu tutauleta sisi. Dokta, wewe kaa kwenye nafasi yako ya uongozi wa Yuda, usijisumbue na hivi vitu. Kwa nini nasema haya? Mnafikiri labda na brag? I'm not bragging, I'm testifying. Ninasema matendo makuu ya Mungu, kwamba Mungu anaweza kumuinua mtu ambaye yuko kwenye kona kule ananisikiliza, anasema ni vigumu sana kutoka pale kuja hapa. Ndugu yangu, katikati yako wewe na hapa pamelala Yuda, pamelala Isakari, pamelala Zebuluni. Ni rahisi sana, lakini ukitembea kwenye pattern na alignment ya Mungu. Kuna kijana hapa anaona maono yako ni makubwa, lakini aoni mtu wa kumshika mkono. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, Mariamu alishamuulizaga malaika hilo swali, kwamba itawezekanaje, maana hakuna mtu ninayemjua, sijawahi mjua Mungu. Roho malaika asema usiogope, maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na maana kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Hauhitaji connection na mtu, unahitaji Roho Mtakatifu akuatamie. Na Roho Mtakatifu hakika atakuatamia. Can somebody to prophesy with me please? Jevra bakante kabrena mahanta. Na ninaona Roho Mtakatifu anaanza kuwaatamia watu mmoja mmoja, na anawavusha renki kutoka renki moja kwenda renki nyingine. Wengine anaanza kuwachukua gracefully from one point of anointing to another point of anointing. Itawezekanaje? Maana mimi simjui mtu. Roho Mtakatifu atakuatamia, maana kitakachozaliwa hakitaweza kuwa contained na AICC. Wewe utafikiri AICC ni kubwa, lakini kumbe Roho Mtakatifu kwa sababu ameatamia mji na ametangaza, there is anointing ambayo inaitwa hear him anointing. Ukipewa hiyo hear him anointing, haupaswi kujiuza, haupaswi kufanya vitu vibaya ili utrendi. Utakuwa umefanya vitu clean, lakini watu Mungu atawaleta, kwa sababu Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Hawa watu Mungu anawainua leo, siku ya leo. I receive in Jesus mighty name. Frakateza viva. And I connect for myself. Usipo receive vitu vizito, na mimi navipokea mwenyewe, kwa sababu Mungu ameniambia hata mimi nimealikwa mlima Sayuni. Huu mlima sio wangu, amealika mlima. So mimi ninavyotoa matangazo kulingana na Sayuni ninavyosema, na mimi pia ninatamani kunufaika. Ndio maana nasema I receive myself, kwamba Mungu unapowazuru wengine katika nchi ya Tanzania. Jana nilikuwa na mama mmoja juzi akaniambia, unajua kwa nini umekuja Arusha? Nikasema sijaelewa vizuri, lakini nimeobei tu Mungu. Akaniambia sikiliza, Arusha kuna sehemu panaitwa Clock Tower. Clock Tower pale ni sehemu katikati ya Afrika. Ukitoka Cairo mpaka South Africa, Cape Town, sehemu ya katikati ya Afrika ni Arusha. Sasa unafikiri hiyo ni bahati mbaya? Na sijani kama watu wamenielewa. You guys are not prophetic. Maana yake mji mkuu wa Afrika ni Arusha. Kwa taarifa, the capital city, kama Afrika nzima ingeungana, sehemu ambapo ni katikati ya Afrika ni pale Clock Tower. And it has happened that thing is in Arusha. Mwingine anasema maisha yaendelea, nataka niondoke. Wakati watu wanakuja mataifa, kuna mataifa mengine yanatuaga Afrika, Arusha, yanaenda na kia yanarudi kwao, hayagusi Dar es Salaam yako hiyo. Kuna mataifa, kuna mahakama hapa inaitwa ya kimataifa, haipo Dar es Salaam, iko Unafikiri hivyo vitu ni bahati tu vimeweka? So ninavyokuomba siku ya leo, utakavyoanza kumsifu Mungu na kumwabudu leo, ujue umekanyaga kwenye holy place. I am standing on holy ground. Yani ujue umekuja mlima Sayuni, ambapo maserafi na makerubi wenye uhai wanne,
Mzee mfalme wa utukufu mwenyewe anajiwakilisha kama jaji mkuu. Ndio maana kesi zako zote zinakuwa sorted kutoka makao makuu. Tumekuja kwenye mahakama ya Mungu aliye hai, na sio bahati mbaya kuja AICC ambapo tuko karibu na mahakama ya kimataifa hapa, kwa sababu siku ya leo Mungu anafanya hukumu kila aina ya cases siku ya leo tutakapomtanguliza Juda. Heshima na utukufu na sifa zote zako. Wako wapi wengine? Matendo ya Fredina Makadole Zubremian. Ninaona mtu mwingine ambaye amebleed muda mrefu, na kifikisha kipindi cha bleeding anapoteza damu nyingi sana na anaanza kuwa anemic, anakuwa very pale. Roho Mtakatifu ananiambia hiyo case is sorted once for all right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo kesi ya menorrhagia, excessive bleeding, unapoingia kwenye seko zako, nina regulate hizo hormone in the mighty name of Jesus. Ulikausha bahari ya zira wako wakapita, uliangusha kuta za Jeriko. Fredi Zavadama lezuvra bikanta bakadeli amanda. Heshima Kuna mwingine ana kesi mahakamani. Hiyo kesi imekaa muda mrefu. Alifukuzwa kazi kwa kuonewa kabisa, kusingiziwa vitu fulani. Tumekuja mlima Sayuni ambapo milima mingine yote inayeyuka. Vrada de la menda kaba. Shefibaka. Na Roho Mtakatifu ananiambia unapotanguliza Yuda, Bwana anamaliza hiyo kesi katika ulimwengu roho. Nasi sako matendo yako ya recalibrate your focus. Muone mfalme wa utukufu ameketi. Na hii sio bahati mbaya kuanza kuimba nyimbo za mtumishi wa Mungu Sedekia Arusha. Sio bahati mbaya. We are calling the ancient mantle of this city. Rakakateke vrabia akate. Shaniani eketaba. Nyosha mikono. Sifa zote ni zako Bwana, matendo yako ya ajabu. Ubarikiwe. Nikiwa gerezani ubarikiwe, nikiwa nimeinuliwa ubarikiwe, nikitembea kwenye bonde la uvuli wa mauti ubarikiwe, nikiamka ubarikiwe, nikilala ubarikiwe, nikila ubarikiwe, nikifunga ubarikiwe, nikiingia kwenye ofisi ubarikiwe, nikiamka ubarikiwe. Oria makasa farakata sheria nereba hato vehai. Barikiwe. Can you beautiful God? Unaweza kumwambia Mungu wangu abarikiwe kwa kinywa chako sasa. Mwambie Yesu ubarikiwe. Siku ya leo nafanya recalibration. Mwambie Mungu ubarikiwe. Nimekuja uweponi mwako. Mwambie ubarikiwe. Utukufu ni wako jana, leo na milele. Nipe neema popote ambapo
nilikuwa nakosea, nikaanza kuangalia Ruben, nikaanza kutengeneza majina ya matatizo yangu. Ninaomba toba siku ya leo, ninahamisha focus yangu, ninaacha focus kwenye matatizo na shida, nimekuja kuleta focus yangu kwako, mfalme wa utukufu. Wako wapi ambao Bwana anawabadilishia majina, wanaanza kuitwa kina Juda? Wako wapi Mungu anawainua kina Zebuluni ambao wataamua kusudi la Bwana litasonga mbele, pesa haitakuwa changamoto? Wako wapi kina Isakari ambao Bwana anafungua macho yao, wanaanza kuona the impossibilities? Rakateke frapakata sheria mahanto kopate lesi shaka yande nike opa yake nise kande nika kupe mate. Take that mantle, take that anointing, take that grace, the grace to be a Judah of this generation, the grace to be Issachar of this generation, the grace to be a business, a kingdom business personnel. Rakaseke, mtafanya biashara na Bwana atatukuzwa na biashara zenu. Mtatenda makuu kupitia pesa, mtatenda makuu karikate. Wako wapi kina Zabuni? Wako wapi kina Juda ambao Bwana atawatuma kuvunja ili kina Isakari wapite, ili kina Zabuni wapite? Aliniambia leo anaachilia upako maalum kwa kila mtu ambaye ana nia ya kupokea sawasawa na kusudi lake. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. Upako wa Yuda, upako wa Zabuloni, upako wa kuona na kujua majira sahihi. Wengine tulipomsifu Bwana alituambia hayo majira sahihi ya kuoa, kwa sababu alitupa neema ya Isakari. Wengine tuliambiwa sio biashara hii, ni biashara hii. Kina Zebuluni wakati wakaenda, walipoenda Bwana afundishaye kupata faida atamtuma Isakari akwambie kitu cha kufanya. Ndio. Blow over Arusha. Blow the trumpet over Arusha. Release the ruler over Arusha. This is a kingdom city. This is the city of kings. You have to have a kingly anointing to operate in this city. Blow, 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 blow. Parapanda inapigwa. Zebuluni amka. Isakari amka. Yuda amka. Parapanda inapigwa. Tarumbeta inapigwa. Frakakakakateseke. Inaona wengine Bwana anawapaka mafuta. Paka kula nyuma. Paka kula nyuma. Paka kula nyuma. May you receive that grace. Kakakakaseke. Sunday. Prophesy, prophesy, prophesy. Take it. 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 Hakuna mapepo yatazuia kusudi la Mungu. Ibao, Iba, Ibao, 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 Frakakata, Valoramos, Aqui,
Can you blow the trumpet? I hear the trumpet in the realm of the spirit. Inasema prepare, prepare, prepare. Prepare, prepare, prepare. Prepare for the massive, for the great revival. For the great revival. Prepare. Where is the generation from? The generation that fears God. The generation that fears Him. Paka uleni mnaotutazama, pokea neema ya Zabuloni, pokea neema ya Isaka, pokea neema ya Yuda. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nitakuwa pamoja nawe. Judah shall go first. Judah shall go first. Judah shall go first. Ninaona simba wa kabila la Yuda amesimama kupokea sifa za watakatifu wake wa Arusha. Anasema inueni vichwa vyenu yenye malango. Nami ninasema inueni vichwa vyenu yenye malango ya milele, malango ya Arusha. Ninamwona simba amevaa crown, anapokea sifa. Kakakaki soke kate leku shate yande. Pay him respect. Pay him respect. Pay him respect. Pay him respect. Anapita, anapita, anapita. Simba wa kabila la Yuda. Hakuna kesi itakao mshinda. Hakuna kesi itakao mshinda. Roho Mtakatifu ananiambia kuna vijana wanalia. Wanasema Mungu, nimenyang'anywa future yangu. Eti nimenyang'anywa future yangu. Kitu kinachorejesha miaka iliyo na nzige ni Yuda. Popote Yuda anapopita, Bwana anaweka kiti chake cha enzi. Na Bwana akiweka kiti cha enzi, na ananiambia miaka iliyoliwa na nzige inarejeshwa.
Hata kama Mungu alikupa nafasi ya kukusanya kwenye miaka 7 na ukuona unapaswa kukusanya, Roho Mtakatifu ananiambia kwa sababu ulimisi miaka 7 iliyopita, anaileta pela mbele yako. Wengine mtaanza kuona grace for speed, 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 grace for speed. Popote ulipopoteza muda, ninaona kuna mama mmoja ambaye amezaa watoto 2 kabla hajaolewa, na analia, Mungu, ni kweli nitakuja kupata mume? Sikiliza, there's a grace for speed and restoration. Kwa sababu tu umeamua kumtanguliza Yuda, Bwana anasababisha restoration. Wherever I am, I trust you. I will trust you. The weak say I'm strong in the strength of you are you feel my heart song of the all the glory. As we grow in your embrace, as your praise now, you are the Lord that He led. You are the Lord, my healer. Hilo goti lililokaa muda mrefu, you send your word and heal my disease. Elianda kapata mguu uliopinda ninaonyoosha sasa kwa jina my healer. You are the Lord. Hilo sikio la kulia ambalo alisikii vizuri, anapita. Funguka, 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 funguka. Ninaona mwingine ana mgonjwa hospitali na wameshamkansa, kwamba wajiandae tu kumzika. You are the Lord that He led me. You are the Lord. Unatutazama hospitali, my healer. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, achilia uponyaji. Kasakata peketama. Touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Touch the mighty name of Jesus. Wewe ni Bwana. Nyosha mikono yako. Uniponyaye. Wewe ni Bwana. Ponyaji.
Nilituma neno lako niponye. Can you blow that trumpet, please? Wewe ni Bwana. Ponya. Worship to Mungu. Wewe ni Bwana. I hear something about kidney stones. Kidney failure is not your portion. Kwa jina la Yesu ninahukumu uko kufeli kwa figo. Kwa jina la Yesu ninahukumu hypertension. Kwa jina la Yesu ninahukumu kisukari. Kwa jina la Yesu tumekuja kwenye mahakama ya Mungu aliye hai. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mimi sijui ni mama yako au baba yako. So long as ni breadwinner, ndio mtu mnamtegemea, na shetani ameingiza ugonjwa kwa sababu akimpiga akimpiga familia imepoteza shule. Sikia neno la Bwana, hata kufa ataishi, atasimulia matendo makuu ya Bwana. Sapa. Take that winning, take that healing, take that healing, take that healing. Kila mbeba riziki, kila mbeba riziki, msimamizi wa familia anasimama kwenye zamu. Kakakeseve, umepigwa na ugonjwa. Sikia neno la Bwana, hautakufa, utaishi, utasimulia matendo makuu ya Bwana. Mponyaji yuko katikati yetu. Profesa, profesa, profesa. Freketa, shataka, yakeke, lukeke. Hata kufa. Mume wako hata kufa. Mke wako hata kufa. Mtoto wako hata kufa. Kuna mama mmoja ambaye amemsomesha mtoto wake na mtoto wake amefaidika. Ameanza kuwa vizuri. Shetani ameingiza ugonjwa ili kumharibu mtoto kwa sababu ni lango la kupitisha kusudi la Bwana. Sikia neno la Bwana. Nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu. Mimi Piana nisimamae mbele za uwepo wa Bwana. Kama Bwana aishivyo na kama mimi ni mtumishi wake, hata kufa ataishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Profesa, itabiria hiyo mifupa. Zebuluni wako hata kufa, Isakari wako hata kufa, Yuda wako hata kufa. Msuya mpendwa. Come on, come on, come on. Kama unanielewa, Bwana ananiambia hili ni bonde la kukata maneno. Hili ni bonde la kukata maneno. Mimi sijui wamekutabiria nini, lakini nimekuja kama kuhani wa Bwana na kuambia hili ni bonde la kukata mashauri ya kipepo. Inuka, songa mbele, wa Isakari, wa Zebuluni, wa Yuda. Bwana ananionyesha familia ambao wamekuja kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu maisha yao hayaendi. Mzaliwa wao wa kwanza aeleweke, mzaliwa wa pili aeleweke. Wamekaa hapa wanasikiaga tu mafanikio kwa watoto wa mjomba wao. Sikia neno la Bwana. Shakakakatevelemana ikapanusevia yaliendikoya yamenduskepa ya kesu sekita ya ndimaso veketa. Anasema mateso hayatarudi mara ya pili. Sawa sawa na Waamuzi 1:9. Mateso hayatarudia mara ya pili. Ninachofanya ni matangazo
na ninatangaza ambacho Sayuni inaniambia. I'm just giving you announcements from Zion. It is not me, it is Zion. Ni mbingu zimeamua. Mimi ningeamua ningeendelea na live recording, lakini Sayuni inatamani kumove mtu mmoja kutoka level moja mpaka Mesia. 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 Irakakapatala. Mesia. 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 Nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Nikiinuliwa juu, nikiinuliwa juu, mimi Yesu hapa Arusha. Nikiinuliwa juu, Arusha haitabaki ilivyo. Nikiinuliwa juu, ameatamia kusanyiko lake, kusanyiko la waliooshwa na damu yake. Ndio, huo mlima sio mgumu. Umekuja kwenye mlima Sayuni, usiogope. Hakuna mlima utakaa, hakuna mlima utakaa, hakuna mlima utakaa kinyume na huo mlima. Hakuna. Nasikia mwingine ananiambia kuna mlima wa masomo. Si mlima wa elimu unanisumbua. Narudia, sio baada ya hii ibada. Turn it. In the mighty name of Jesus. Mesia. Yesu amepaka mafuta kwa ajili ya shida yako kwenye tumbo. Yesu amepaka mafuta, ana mafuta sahihi ya kubadilisha hatima yako. Yesu ana mafuta sahihi ya kubadilisha siku. Baba of all universe, every creature bows to you. Baba of all universe, every creature bows to you. Baba of all universe, every creature bows to you. Mwanangu uliolia sirini, Bwana anajibu sasa hivi.
uliolia sirini, Bwana anayajibu. Usiogope, yanakuwa cleared once for all. Shakatele bahaya. Baba of all universe, I bless you. Every creature bows to you. Nisimamishe huyu mwamu. Baba, huyu ni mtumishi wa Mungu. Of all universe, wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe unajua. Every creature bows to you. Kila upako ambao Bwana anauhitaji ufanye kazi kwako, ninauachilia bila kusuasua. Kakaria nesuveketa bahaya. And I declare, out of your belly shall flow rivers. Baba, for universe, every creature bows. Baba, of all you. Shikia simu yako, shikia simu yako. In the mighty name of Jesus. Take the grace to persevere. May good God give you grace to sustain that grace. In Jesus' name. Sustain, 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 sustain. Grace to persevere. In Jesus' name. In Jesus' name. Rivers of living waters, out of my belly shall ni kiwango ambacho unaweza kuchukua. Hakuna mtu atakulazimisha. Wengine kitu ambacho wamekisubiria miaka 10, Mungu anakikamilisha ndani ya masaa haya machache. Mimi sijui kwa upande wako. Nilikuwa namtazama kijana mmoja alikuwa anafunga lights jana. Nikasema angejua ninatamani sana nafasi yake. Yamkini ningekaa sehemu na mimi kupokea. Lakini Bwana ananitumia mimi na huyo apasha kutupokea kwa ajili ya mimi, mke wangu na watoto, na mimi mwenyewe alafu pia nikupe na wewe. Mimi sijui. Take that grace. Sharapilante bahataba. Out of my belly shall rivers. Out of Tanzania. Nipe hiyo bendera ya Tanzania. Hii ardhi inabidi tuisemeshe na Isaya matunda. The Bible says in Isaiah 67 verse 5, anasema let people praise you God, let people praise, and the earth shall yield her increase. And I see multiplication coming your way from the land of Tanzania. Na Roho Mtakatifu ananinong'oneza, ananiambia wengine wameapply visa
several time hawajapata. Ananiambia nikwambie tu, tangazo limetoka, nenda ka apply tena. This time peleka Yuda atangulia unapo apply visa yako. Wengine hamjaitwa mfanye kazi kwenye nchi, mmeitwa kwa ajili ya mataifa, na kwenda kwenu kwa mataifa Bwana atawabariki kutoka kwenu. Na shetani anajua amebana kwenye eneo la visa. Sikia, jina la Bwana wa majeshi limekutolea tangazo, apply this time, peleka Yuda. And I decree and declare, Watanzania watapatikana kwenye mataifa mengine kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Nchi sio ya kuidinai visa, nchi ni ya kuikubali. Tunatangaza Tanzania kubalika kimataifa, kubalika kimataifa, kubalika kwenye mataifa, kubalika kwenye mataifa. Watu wako wachukua hiyo nchi, wachukua hizo nchi, wachukua hizo nchi, wachukua hizo nchi. Kutoka kwako Tanzania, wakuu watatajwa kwenye mataifa. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow right here in Arusha, right now. Let it flow, let it flow. Kutoka kwako Tanzania, tutaenda kwenye nchi mbalimbali. Tanzania utatajwa kwa wema. Tanzania tutatoka kwako kwenda Amerika kutangaza injili. Wanasema watumishi watoki Tanzania. Sikia neno la Bwana ya Tanzania, watumishi watatoka kwako kwenda kuhubiri Marekani, kwenda kuhubiri Ulaya, kwenda kuhubiri Australia, kwenda kuhubiri Afrika nzima. Sikia Tanzania, sikia neno la Bwana. Uko msalabani kwa Yesu, tumekusubmiti kwa Yesu, hakuna wa kukutoa. Maneno ya laana yaliyotamkwa, tumemwaga damu ya Yesu. Prophesy over Tanzania. Can you blow over Tanzania? Blow that trumpet over Tanzania. Tanzania, wao sio maskini. Tumekuja kufanya hukumu, tumekuja kusemelea kwa Mungu wetu. Tanzania, wao sio maskini. Tanzania, wao utasonga mbele. Tanzania, multiply, do not diminish. Tanzania, multiply, do not diminish. I command you, multiply, do not diminish.
Wako wapi wenye mzigo na Tanzania? Let them chant. Yakokopa sibekete rakakata ripeta rapekata rapakata ripekoto ripekata rakakata. Pigeni kelele, maana Bwana amewapa nchi. Pigeni kelele, maana Bwana amewapa nchi. Arusha, wewe ni mji mkuu wa Afrika. I prophesy as I've been commanded by the Lord. Arusha, wewe mataifa yatakujia, umeinuliwa juu. Tanzania, Tanzania sikia, hautatoka kwa Yesu, hautatoka kwa Yesu, hautatoka kwa Yesu. Tanzania is singing to you, Jesus. Tanzania is singing to you. Yuko wapi kuhani mwingine? Tumeinua bendera ya Tanzania. Kama huko ndio kaskazini ambapo mlima Kilimanjaro huko ndio mkubwa wa Afrika, tumekuja kuweka bendera ya taifa lililokombolewa na Bwana. Wakiangalia mlima mrefu hawataona makafara, wataona Tanzania iko msalabani.
Tanzania. Can you cry? Can you cry for this land? Now, Lord. Sema Tanzania, we receive nations. Tanzania, tunapokea mataifa kuwa urithi wetu. Tanzania, we receive nations as our inheritance and the ends of the earth as our possession. From here, we're gonna bring global impact. We release global impact to the east, to the west, to the north, to the south, in Jesus' mighty name. We declare Tanzania, the name of our Lord Jesus Christ is our strong tower. Tanzania, we are running to it and we are safe. We decree and declare that our path is like a shining sun. Tanzania, we are shining brighter and brighter unto perfect day. We refuse to stand down. We refuse to diminish. Nothing shall stop us in the mighty name of Jesus. Sema Tanzania, we are for signs and wonders in this land and the rest of the world. Sema, I decree and I declare, I am the sign and wonder in Tanzania and the rest of the world. I decree and declare, nations shall wait for me. Mataifa yatanisubiri na red carpet yatanisubiri yakinipokea kwenye red carpet. Ninapita katikati yao. Natangaza mwaka huu nitatembea kwenye script ya Mungu. Natembea mule mule. Natembea mule mule. Sikosei njia. Karakata. You receive healing. May you receive healing. May you receive healing. Everyone presented kwenye simu zao,
kwa jina la Yesu Kristo. Receive. Now go ahead and partake the grace. Kuna atmosphere na malaika wa Bwana ninaona amelilisi. Aya kakapakata. Shiramaniele. Suvrapakata. Ninaona ndege tai. Sioni njiwa, ninaona tai. Ameatamia kwenye hili eneo. Na mnamuuliza Mungu, tai maana yake nini? Ananiambia nimekuja kuachilia insight. Nimekuja kuachilia wisdom. Utapaa juu ya dhoruba. Tai haribiwa na dhoruba. Namuuliza Mungu, kwa nini ndege tai? Ananiambia tai athiriwi na dhoruba. Anapaa juu ya dhoruba. Paa juu ya dhoruba. Paa juu ya dhoruba. Paa juu ya dhoruba. Macho yaliyofungwa baada ya kula chakula fulani. Kuna mtu alikupa chakula, ulikuwa unaweza kuona rohoni, ulikuwa unaweza kuinterpret dreams, na wewe ni muombaji unajua. Lakini shetani alivyogundua unaweza kuona, akaintroduce chakula kama alivyointroduce chakula kibaya pale Eden. Macho ya kina Adam wakaanza kuona vile vitu ambavyo Mungu hakutaka waone. Yamkini kuna watu ambao mlitolewa dina na maisha yenu yakaondoka milele. Nimekuja kukutangazia, your liberty has come. Your liberty has come. Your liberty has come. Yes, your liberty has come. It is here. Your case is sorted. Pakatila maande. Tunayeyusha hicho chakula huko tumboni saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Destiny yako ni prophetic intercessor. Shetani amepofusha macho uoni tena. Ulikuwa unaona hatari za familia yenu. Ulikuwa unaona chochote kinachokaribia kutokea, na Bwana alikupa nafasi kusimama kwenye lango. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Acha Bwana akupe mkate wa uzima. Mali yako rubia deka zubeba. Shada belaba. Tunakulisha mkate wa uzima. Tunakunywesha damu ya Yesu. Ninaona mwingine amefungwa na mikatale. Hatua zake zimekuwa jeopardized. Kali vetiva mande makate. Uliyekuja ibadani focus tu. Mimi nimesema natoa matangazo. Nikimaliza matangazo nitamsifu Mungu, tutarudi Dar es Salaam. So manake una muda kidogo. Sayuni ninavyotangaza unapaswa kuwa very attentive. Haina haja Mungu atumie gharama zote hizi alafu uondoke kama ulivyokuwa. Hiyo miguu ifunguke. Mwingine unawashwa miguu saa hii. Tunaposema inawaka moto na shetani
anakuvuruga, unahisi tingling sensation kama unachomwa na sindano. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hatua popote ulipobanwa, hatua zako usifanye spidi ambayo Mungu ameikusudia. Tunaihukumu hiyo hukumu ambayo ilikuwa kinyume nayo kwa jina la Yesu. Miguu hiyo funguke kwa jina la Yesu. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili za milele ananiishi na chochote, ndiye nipe mwanzo tena ni Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu. Fadhili zako za milele ananiishi na chochote, ndiye unastahili. Kama unaweza kumpigia magoti, Stahili kuinuliwa, haye unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu. Father, Tanzania is singing before you. Hatujaja kutaka magari, tumekuja kukutaka wewe. Ili Yesu unastahili. Usiwe na haraka, don't be in haste. Nikiziangalia mbingu, nikazia mikono yako, vinavyoonekana na visivyo, nani kama wewe? Ndiye mwanzo tena, nikiziangalia mbingu, nikazia mikono yako, vinavyo na visivyoonekana, nani kama wewe? Ndiye mwanzo tena. Nyosha tu mikono, umestahili, unastahili. Breath of the Almighty. Na Roho Mtakatifu ananiambia naachilia pumzi ya Roho Mtakatifu, pumzi ya Roho Mtakatifu. Una karate kete from Mama.
unastahili. Paka kule nyuma, paka nje, mpaka mlangoni, unastahili. Paka kule juu, mwambie Bwana anastahili. AICC ili Arusha inamsifu Bwana. Can you be for God?